Una uhakika utarejesha kazini? Tukurejesha kazini tu, utafanya pia kwa nitotio. Nitarejeshwa lini? Kila siku utaenda kanisani na kaniletee rungu, ndio utarejeshwa kazini na kwa nitotio. Sawa Lucifer, nina hamu sana ya kurejeshwa kazini. So, nitafanya ulivyoniambia. Jana tulikuwa unajililia lilia hapa. Unakunja kijisura na kama limau. Imekuwa kwaje leo ghafla unatabasamu? Mazuri ni yapi hayo niambie na mimi? Wewe acha tu. Dada. Unajua swala lako ni kama langu. Na ndio maana juzi jana ukanishirikisha kwa swala lako wakati uliposimamishwa kazi. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuniambia. Sasa nashangaa leo unatabasamu na furaha. Huko mcheo nayo, ni jambo gani ile ambalo la kufanya ucheke ambao utaki na mimi nicheke? Nimekuambia wewe acha tu. Sawa. Lakini ujue pia ni furaha yangu kuona uko na raha hivyo. Kwa sababu ile alilikuwa nayo jana kujililia, hata mimi nilikuwa sifurahi. Sawa. Acha mimi toke bwana. Ni asubuhi, acha niangaike. Jamani, usilolijua ni usiku wa giza. Nini? Mimi hata naongea peke yangu. Siku ni kesho. Natumaini kukabidhi rungu yako, nitapokea simu ya kurejesha kazini. Miki, niendelee hapa. Wewe Lucifer, unataka nini? Unataka nini? Dada, inaonekana Lucifer amekuwa hapa muda mrefu na nimewakuta mkizungumza. Alikuwa anakuambia nini? Chenye alikuwa ananiambia, mimi sikumwelewa. Sawa. Lakini kwa makini. Junius, na akili ndefu sana. Mefanya vizuri tataka kusumbua jamaa yetu. Lucifer, utanisubiri nje ya kanisa. Nikikukabidhi rungu, uende mbali. Sitaki kaka agundue. Lucifer, naingia ndani nikuchukulia rungu, lakini nikikukabidhi uende mbali sana. Sitaki kakangu agundue kama nilikupea rungu. Eunice, wewe ni mwanamke jasiri sana. Ingia ndani nikuchukulia rungu. Hakuna kitu. Na nini hicho naficha? Mbona sikuelewi na jishukushuti kuna nini na nini? Ilisirungu hii. Dada. Lete. Lete.
Oh mama, unamsikia? Ongea pole pole babako asisikie. Hata baba hayuko. Mwanangu, nimekuja kisirisiri usiku ili babako asinione. Nimekuja kukutahadharisha mwanangu. Kwani kuna nini? Nasikia kuna kiumbe wa ajabu sana aliyezunguka na ni hatari sana kwa binadamu. Kwa hivyo mwanangu, kuwa makini sana. Baba, samahani, naomba nijieleze. Kila kitu. Wajua kila kitu. Nilipoingia kanisani. Ewe malaika wa kanisa hili, nimekuja tena na nakushukuru kwa kuwa nimeweza kuokoa Rungu kwa mara nyingine. Lakini naomba nijue imekuwa kwaje mpaka dadangu akachukua hilo Rungu. Alikuwa analipeleka wapi? Ana nia gani? Kwani amama kunisaliti? Hii ndo barua ya UNICEF tunafanya kazi. Nenda kampelekee. Akisoma atakuwa na wasiwasi mwingi sana. Atadhani amefutwa kazi. Lakini mkubwa, mimi siwezi kuenda kule kwao. Katafute mtu mpe ampelekee. Ila siku tena kanisani ukaniletee Rungu, ndio utaregeshwa kazini na upandishwe cheo. Sawa Lucifer, nina hamu sana ya kuregeshwa kazini. So, nitafanya ulivyoniambia. Sawa mwanangu. Hata mimi narudi. Lakini mama, za kitambo. Sangala ulale uende kesho. Hapana. Sitaki babako anipate hapa. Lakini mama, wewe ulikosana na baba na sio sisi wanao. Unafaa utengee muda ukana sisi wanao mama. Sawa mwanangu, lakini huo muda si leo. Mwanangu, nitakutafuta kwa wakati wako. Thank you.